baada ya kupata fahamu, niligundua kuwa wale walionivamia ni marafiki, walikuwa wametumwa na marafiki zangu ambao walikuwa wametoroka jela. Na nilipopatana na marafiki zangu nilijaribu kuelezea kuhusu Mungu, lakini kila nilipowaelezea walinikejeli na kuniuliza kwani huyo Mungu ni nani. Walipotaka kuniua, sijui nini ilifanyika, ghafla bimvu maaskari walituzunguka wakawavamia na kuwaua wote. Tunataka kuongea na bosi wako. Wajeni kidogo.